Ndiyo maana unaomba. Naona hiyo gari iko na rangi mpya ni kweli. Mimi ni kama watu wangu ikawa ipigo ya vikombe. Bani, kama ni karaka bwana. Pata tu hizo pa. Hata nikumwagilia ulimwagilia. Na nipo gari ya off-road. Kama ni off-road, sio upake paint. Hata hii nikipaka paint. Sitapaka kitu expert. Natumia brush. Natumia brush. Kwa nini iko rero?